amefuzu masomo ya hali ya juu wakaja seminari kufunzwa mambo mengi miaka 8 na kuendelea ili waweze kupata elimu ya kiakili, elimu ya ufunuo wa Mungu, ndio tuwatume huko jimboni kwenu majimbo yao waje kupewa daraja la upadri. Tunasomea upadri miaka 8, wengine miaka 10. Kila unapoamka tunafanya mambo mawili. Tunasoma vitabu vingi sana. Na ya pili, tunasali na kujiandaa kuishi maisha upadri. Kwa sababu hiyo basi, na zaidi kwa mazingira yetu hapa Pwani, wale ambao wanatamani na wanapenda na wanajisikia wameitwa kuja kuwa mapadri, hakuna padri mzuri. Hakuna padri au seminari mjinga. Ukija mjinga tutakufukuza kesho yake. Kwanza utapata nini? Ishura vipo. Get through it. Razuri get understand and you understand. Akili na akili zenye hekima na akili zinazojua mambo mengi. Niwe wako mimi.